Manyatta Member of Parliament Gitonga Mukunji has blamed the Treasury for failing to conduct a comprehensive public participation on the Financial Bill 2024, leading to the public outcry. Na mimi nataka kushauri the Ministry of Treasury. Wacha hii maneno ya kutengeneza finance bill wakati iko complete, diyo inakuja kukataliwa, waanze public participation mapema. Ili ile kitu inafika National Assembly is already imetengenezwa na imepigwa msasa kusikue na upingamizi mkubwa wa bills na acts zenye zinaletwa katika National Assembly. Speaking at Shauri slums during an empowerment program to the youths doing beba-beba jobs across Embu Mukunji Market, he said he will vote according to the views by Manyatta residents. Sasa mimi narudi bunge na nataka mkue na network vizuri, muangalie. Na nitahakikisha nimeingisha mpaka kwa mtandao. Mimi nitaenda kurepresent ile maneno mmeniambia. Zilpo Chieng, Ebro News.